Kwa jina naitwa Scholastica Samuel, natokea zoni ya Kibaha. Una shuhuda ngapi leo? Na shuhuda mbili. Moja. Namshukuru Mungu kwa uponyaji. Halo. Nimeponywa na allergy. Nilikuwa na allergy ya maji. Nilikuwa nikimaliza kuoga na washwa. Oh. Yaani nikimaliza kuoga natenga kama nusu ya kujikuna. Jamani. Najikuna mpaka ngozi inabadilika inakuwa nyekundu. Toka nikiwa mdogo mpaka nimefikia umri huu. Jesus. Paka nikasema ni hali yangu nikawa nimeichukulia tu kawaida. Nilitumia dawa mwisho nikachoka. Nikaamua kuacha tu nikawa naendelea kujikuna hivyo hivyo. Kuna kipindi allergy ya maji. Oh. Nikaamua kuacha tu nikasema basi ndo maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimeichukulia tu kama hali ya kawaida nikaendelea na maisha. Na nikisema nisioge kwa sababu nikwepe hiyo allergy. Nikija kuoga ina dabu. Inaongezeka. Kwa hiyo sasa na unaachaje kuoga na wewe ni binti? Mimi nilianza tu kuja hapa kanisani. Sikuwahi hata kuja hapa mbele kuombewa kwa ajili ya allergy kwa sababu mimi nilikuwa nimechukulia tu ni poa tu. Sawa. Kwa hiyo nikawa nakuja tu kanisani hata nilikuwa siombei kuhusu allergy. Nimeshangaa tu nimepona hata sijui nimepona. Unjui hata lini umepona? Sio mshangilia Yesu. Hallelujah. So ukumbuki hata lini Yesu alikuponya? Sijui hata lini. Hivi unajua yamkini hata umekaa hapo kuna ushuhuda tayari Bwana ameufanya. Sema kwa sababu umeshasahau wala ukumbuki. Mungu wangu. Wewe ujui hata lini Yesu alikuponya? Sijui ni lini. Lakini sasa hivi maji hayana shida. Sasa hivi hata nioge mara tano, hata nioge mara ngapi maji haina yote naoga sasa hivi. Pigia Yesu makofi mengi ya heshima katika jina la Yesu aliye hai. Ushuhuda wa mwisho. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kwa kuniponya vidonda na tumbo la period. Nilikuwa kila nikiingia period napata vidonda. Na naumwa sana tumbo. Yaani kila mtu anajua kwamba huyu dada yuko kwenye hali hii. Nikawa nasema labda ni pedi ninazotumia. Nabadilisha pedi lakini hali inabaki. Vidonda vinakuja, ikiisha period vinaondoka. Hivyo hivyo. Nilipoenda hospitali nikatumia dawa, vinaisha hapo hapo lakini baadaye vinarudi. Basi nenyewe nikachukulia ni hali yangu, vikawa vinakuja vinaondoka hivyo hivyo. Nilikuwa hata siwezi kumwambia mtu kwa sababu ni aibu hata kusema mbele za watu. Hata niliyekuwa na shida alikuwa ajui, nilipomwambia alishangaa. Lakini vile vile nimekuja hapa kanisani sikuwahi kunileta hapa mbele kuombea siji mwenye ugonjwa wowote, sijawahi kuleta hilo tatizo, lakini tumbo la period limeisha na vidonda haviji tena. Shangilia Yesu kwa makofi yako.